فأبين أن يحملنها فوقنا مما وحملها الإنسان إنه ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ليعذب الله المنافقين والمنافقات ويتوب الله على المؤمنين ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Naanza na hafla yetu kwa upande wa watu wa Harim, upande wa watu wa Harim Thank you.
Rudada wanaume kwa upande wa hadithi, Harun mkubwa Ali. Harun mkubwa Aruna mkubwa Zubair. Kuna hadithi ambayo imeelezea kwa maana yake, mtu anaweza akasema uongo
mpaka ikafikia sehemu yake kwamba kuandaliwa makazi ya motoni. Na hivi hadithi ni ndefu, imeelezea kwamba anayesema ukweli ataandaliwa sehemu ya peponi, na vile vile atakayesema uongo sehemu yake vile vile ni motoni. Sasa kwa maana yake iyaku, Mtume ametukataza juu yenu enyi Waislamu na kudhaniana dhaniana mambo machafu. Alhamdulillah, mashallah, Allah baiki. Amin. Bila tunaendelea tena kwa upande wa hadithi. Said Lehman Zakaria